Mbona sasa huyu anko yangu ana kazi? Amekaa tu ndee. Acha nimchokoze. Mambo anko? Ah, poa Shalini aje? Niko na swali. Eh, hebu uliza na isikwe yale maswali yako ya kifala ya kila siku. Si ukaa mpole anko. Mbona unakaa na haraka kama mtu anaogea nje lakini? Uliza nisikie. Huko kamba ulifanya course gani? Ati nilifanya course gani? Tabia wa Kenya kujibu swali na swali. Okay, nilifanya Bachelor of Science in Planning, in Research and Planning. We, na una kazi? Unamaanisha? Bachelor of Science in Research and Planning. Na una kazi, wacha kutupima bwana. Na ujiu kuplan maisha yako wewe. You only plan to think useless uncle.